Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Wakimbizi wa ndani kutoka eneo la North Rift sasa wanamlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kwamba amewasahau baada ya yeye kushika hatamu ya uongozi. Wakizungumza mjini Eldoret, wakimbizi hao wamedai hawajapata fidia yoyote kinyume cha madai ya serikali ya Jubilee. Tunauza Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Deputy Ruto, tafadhali sisi tunalia. Watu hao siniishi wanalia. Na kwa sababu hawajajulikana, tunataka watu wajulikane. Na tunataka sisi rais wetu, kama unatoka kuta kuja Eldoret, ukutane na hawa viongozi. Na kama iko na nafasi, tunaomba tuje tukutane na wewe katika State House, ndio tukueleze ile mambo iko hapa chini, ni kwa sababu iko na ukora ambao inaendelea katika office ya devolution. Na hayo sisi hatuelewi. Pesa inakuja, kama last year tumesikia imekuja milioni 6, hakuna hata IDP mmoja alikula hizo pesa. Kwa hivyo tunataka our brokers na serikali na wajua, kwa sababu walikuwa mpaka kwa magazeti, iweze kuwaondoa kwa nini katikati yetu na serikali. Pia tunaomba walijengea wengine manyumba. Saizi hizo manyumba zimepiga rumba, zinaanguka. Nyumba zilijengwa na matope na vitingi na vikingi yenye ime ni mbichi. Saizi mchwa imekula, ni kuanguka inakula. Tutakulwa na chawa mpaka lini? Hatuna coordinator yeyote katika kaunti ya Wasiningishu kwa waadhiriwa. Hatuna coordinator yeyote. Yule ambaye anaenda kujisema ni coordinator atalaaniwa milele mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna coordinator hata mmoja. Kila kitu tuko nacho ni overall chairman ambaye anasimamia ma chairpersons kutoka mashamba yote ya kaunti ya Wasiningishu. Na tuko naye ambaye ni James Karioki, na ndio huyu amesimama hapa. Ambapo tunachekwa tukiambua tuende kwenye tunaenda na hatutalipwa. Hiyo ndio ujumbe unatoka kwa wale wanajiita ma coordinator. Ati tulijengewa. Tulijengewa, si serikali kuja ingia kwa hiyo manyumba waone kwenye tunakaa. Kali iko na njia ya kupata hao nini IDP wa nyumbani kabisa. Sababu serikali mbona isitumie ofisi ya Kaiseri kutoka juu mpaka chini? Sababu mimi ndio najua jirani yangu aliathirika. Jirani yangu anajua niliathirika. Hivi the president number 2 Kenya hii msima anatoka hapa kwetu. Na ni kwa nini tunateseka? So, TV the president, mimi matelongi nina appeal kwa wewe. Tutateseka baka siku gani? Na tuko serikalini. Na tulitoa kura, hiyo 6 million, ambayo iliingia Jubilee 2013. Hiyo kura, mimi nafikiri, to that, ilikuwa ni yetu katika kaunti hii ya Wasingishu. Ama sio kweli wananchi? Kwa hivyo mimi nina appeal sasa kwa president wetu, na TV the president, tafadhalini, na tuombi, ni haki yetu, tupewe haki yetu. Kwa nini tuteseke katika nchi yetu? Kama basi, rais na deputy amutaki sisi. Je, tuite kiongozi wa NASA kuja hapa tutifeke? Hiyo ni swali ambayo ninauliza deputy president na rais. Na kwamba, ikiwa tutaenda namna hii, bwana president na deputy president, usitulaumu wakati ya kura. Ikiwa tutasema tutaenda kupiga kura, usitulaumu. Kwingineko, kiongozi wa chama cha TipTip na mgombea wa eneo bunge la Mavoko Kalembe Ndile mapema leo alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake Mlolongo wakimtaka atoe hela. Watu hao waliingia nyumbani kwake na magari manne, ila Kalembe alijificha na kuwapigia simu polisi. Magari mawili kati ya manne hayo yalikamatwa na washukiwa 6. Polisi wameanzisha uchunguzi. Asubuhi leo nikiwa nimelala, nimegongewa na msichana wangu, akaniambia kuna watu wako nje, wako na magari matatu, wanasema wanataka kuniona. Na nikamwambia aende aulize ni nini wanataka, kwa sababu sikuwa na appointment na mtu yote. Na aliponigongea tena akaniambia wanasema wanataka pesa, kwa hivyo ananiambia nijifungie kwa nyumba. Na nikafunga nyumba. Nilipofunga nyumba nikawaambia awaambie mimi siko. Then nimemuuliza ni wangapi, akaniambia ni group, kila gari iko na watu kama 6 ndani na ni gari ndogo. So ile kitu mbao nifafanya, nimepigia watchman, nikamuuliza ako wapi, hiyo ni watu ina gani? Akaniambia ameenda kununua mkate kwa duka, hakuwaona.
Kwa hivyo ile kitu nimefanya ni kupigia polisi. Polisi ni ile kitu nawashukuru, wamekuja haraka sana. Na wakati nimechungulia kwa dirisha nikaona ni polisi wamekuja, ndio nikatokea nje na pia wananchi wako walikuwa nimewapigapigia wengine. Tuelekee huko Kisumu ambapo raia 15 kutoka Misri wamefikishwa mahakamani hii leo kwa shtaka la kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Aidha, baadhi yao walishtakiwa kwa madai ya kughushi stakabadhi za kuwaruhusu kufanya kazi nchini Kenya. Hata hivyo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, ama mdhamini wa kiwango cha shilingi 200,000 kila mmoja. Raia hao walikamatwa na maafisa wa uhamiaji usiku wa kuamkia leo. Wamekuwa wakifanya biashara ya uchuuzi katika mitaa mbalimbali jijini Kisumu kwa muda sasa. Kesi hiyo itasikizwa tena Aprili tarehe 29. Kuna uwezekano wa kuvunjwa kwa mabunge ya seneti na lile la taifa endapo sheria kuhusu uwakilishi sawa wa jinsia haitapitishwa katika muda wa siku 60. Huu ndio uamuzi wa jaji wa mahakama kuu John Mativo, ambaye amesema kutopitishwa kwa sheria hii ni ukiukaji mkubwa wa katiba na haki za wanawake. Ameamuru kwamba wahusika kwenye kesi hii wana haki ya kuwasilisha ombi kwa jaji mkuu baada ya siku 60 endapo sheria hii haitakuwa imepitishwa, ili amuombe rais kuamrishwa kuvunjwa kwa bunge la taifa na lile la seneti kwa kukiuka katiba. Article 27(8) requires that the state shall take legislative and other measures to implement the principle that not more than 2/3 of the members of the elective or appointive bodies are of the same gender. The period allowed for passing the desired legislation lapsed without the legislation in question being in place. Parliament extended the period by 1 year, but again it failed to enact the required legislation. The extension also lapsed and that window closed. The effect is there is total failure on the part of Parliament to perform a constitutional obligation. The enacting agent is necessary in Parliament, with the Constitution making the sole repository, which the Constitution makes the sole repository of national legislative power. Whereas here, the Constitution requires Parliament to enact legislation to give effect to the constitutional rights guaranteed in the Constitution, and the Parliament face refuses or neglects to act the required legislation, as has happened in this case, then Parliament will not only have violated the Constitution, but it will also have violated the fundamental rights and the freedoms of the citizens guaranteed under the Constitution. Refusal to enact the required legislation amounts to denial of the fundamental rights guaranteed to the citizens. A second concern is Parliament's indispensable role in fulfilling constitutional rights. Nikobo J., in the South African case of New Cliques, pointed out that legislation enacted by Parliament to give effect to a constitutional right ought not be ignored. The constitution delegation of tasks to the legislature must be respected, and comity between the arms of government requires respect for a cooperative partnership between the various institutions and arms tasked with fulfilling constitutional rights. The courts and the legislature act in partnership to give life to constitutional rights. The respective duties of the various partners and their associates must be valued and respected if the partnership is to thrive. Parliament's failure to enact the required legislation amounts to failure to recognize the important task confirmed on the legislature by the Constitution to respect, protect, promote, and fulfill the rights in the Bill of Rights. Among the relief sought by the petitioners is a declaration that unless the law contemplated under Article 81B is enacted and implemented before the next general election scheduled for 8th August 2017, the resultant National Assembly and Senate, if non-compliant with the constitutional requirement of minimum and maximum gender threshold, shall be unconstitutional, hence null and void. I entirely agree with this proposition because it represents the correct position of the law in line with Article 27(8) of the Constitution, and such a parliament will be susceptible to legal challenge.
Kwingineko, kinara wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amesema muungano wa NASA utamzindua mgombeaji wa urais kupitia muungano huo ifikapo mwezi Mei. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho alipokutana na watu wanaoishi na ulemavu, Mudavadi aidha amekariri haja ya wafuasi na vinara wote wa NASA kudhihirisha umoja ili kutoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. NASA is committed to fielding a presidential candidate. If we do not field a presidential candidate, then the Jubilee candidate will go in literally unopposed. You know, so we are very clear that we have to field a presidential candidate. And I want to guarantee you that in May, when the IEBC now says that they are ready to receive the papers for presidential candidates, NASA shall have a presidential candidate. Who will look at the political history of this country, you will remember that in 2002, when there was NAC, Kibaki was named just about 2 months, or slightly over 2 months, to the date of election. And he romped home with more than 60% of the vote to become president of Kenya. Tuelekee maeneo ya pwani sasa, ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameandikisha taarifa kuhusu madai ya cheti bandia. Joho, ambaye baada ya kukamilisha kikao na maafisa wa upelelezi huko Mombasa, aliwahutubia wafuasi wake huku akimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa masaibu yanayomkumba kwa sasa. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Dakika chache kabla ya saa 4 asubuhi, barabara ya State House au kuelekea ikulu Mombasa ilikuwa nywe, usalama ukiwa umedumishwa kila kona. Muda si muda, gavana wa Mombasa akiandamana na viongozi wengine pamoja na wafuasi wake wakabisha hodi katika makao makuu ya upelelezi hapa Mombasa. Baada ya saa 2 za kuhojiwa gavana Joho, seneta wa Siaya James Orengo pamoja na gavana wa Kilifi Amason Kingi, mara hii wakiwa mawakili, walijitokeza. Wafuasi waliokuwa wakiwangoja wakajawa na mshawasho. Upinzani ukilaumu serikali kwa kile wanachokidai kuwa wanatumia asasi za serikali kugandamiza viongozi wanaonekana kuwa mwiba kwao. Hii nguvu ambayo anatumia sasa, huu uwezo wa serikali ambayo anatumia sasa, kama kweli angetumia kwa niaba ya mwananchi, maisha ya wananchi angekuwa mbele leo. Hii nguvu ambayo anatumia sasa, atumia kushukisha bei ya unga nyumbani wacha walikakula jamii. Hii nguvu ambayo anatumia sasa, apigana na ufisadi katika serikali yake ya Jubilee. Kwamba hakuna kesi ya kisheria, iliyoko ni kesi ya kisiasa. Na tunataka tuambie hivi Jubilee, sisi tunataka tuambie hivi Jubilee, kesi ya siasa umalizwa majukwani kama hivi, haipeleki kotini. Mambo ya porojo na urongo nyingi unatingisha bure, na tutapambana nao. Uzaribo, tulia. Mimi nataka kuomba watu wa Mombasa, msiwe na hofu, tutashinda. Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusiana ni kipi wanachokitafuta na utata huu umefikia wapi katika kutafuta ukweli wa mambo. Mimi naogopa Mwenyezi Mungu, muunga mbingu na ardhi. Mimi sikuogopa Uhuru Kenyatta, siwezi kuogopa hata siku moja, my friend. Tumia hiyo nguvu leo, kesho, kesho kutwa, lakini mimi nami namwomba Mwenyezi Mungu wangu usiku na mchana, toji wazi na sio siri. Sio siri. Kuna watu wengi ambao wanatafuta viti vya ugavana na wameshikilia viti bandia, tunawajua. Lakini leo hii wameacha huru, anashikwa gavana Joho. Tunawajua. Lakini
ya Jubilee. We do not want selective justice. We don't want what? We don't want selective justice. Ikiwa kweli mumeamua kwamba mnapigana vita dhidi ya veti bandia, tungependa kuona watu zaidi ya 200 pale. Watu wa Mombasa mjue ya kwamba ile mkutano mlikuwa nao hapa Jumapili imempatia Jubilee wasiwasi kubwa sana. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa. Viongozi wa Ukambani wameamua kumuunga mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8 katika kongamano la The Ukambani Declaration huko Emali. Viongozi wa vyama tofauti vya Ukambani wameungana kuimarisha umoja wa Wakamba katika matayarisho ya uchaguzi mkuu. Ni kuambua alikuwa Emali kaunti ya Makueni kufuatilia matukio hayo, na hii hapa taarifa yake. Sura mpya ya siasa za Ukambani inaendelea kuibuka baada ya viongozi na vigogo wa siasa eneo hilo kuungana kumuunga mkono Kalonzo Musyoka. Charity Ngilu wa chama cha NARC, Wavinya Ndeti wa chama cha Uzalendo na viongozi wengine kwa mwaliko wa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na kinara wa Waipa Kalonzo Musyoka walifanya mkutano wa The Ukambani Declaration kutangaza makubaliano ya viongozi wa Ukambani. We the leaders of South Eastern Region have duly endorsed His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka as the flag bearer under the NASA coalition. Mujue sasa nyumba yetu inaomba pamoja na itakaa pamoja. Na tutaendelea kuomba pamoja ndio tukae nini pamoja. Kenyans should be happy when you see Kambas coming out united. Viongozi hao wameshikilia hatua kuwa kinara wa Waipa Kalonzo Musyoka ndiye chaguo bora kuongoza muungano wa NASA kuiondoa serikali ya Jubilee mamlakani baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Unajua sasa tutapigana. Tutapigana na umaskini from Millennium Development Goals to Sustainable Development Goals. Kalonzo, ili usiambiwe hawa watu watakupatia, mimi nitaingia ndani ili niwaambie wakupatie. Ila kupigania vile tunapigania. Leo Mungu amewapatia kijana who has the credentials to lead this nation. Not that he can bring a Kamba government, but he can bring a government that all Kenyans are represented justly, equitably, in the spirit of the new constitution. Kalonzo Musyoka hata hivyo ametupilia mbali makisio kuwa anaondoka muungano wa NASA iwapo hatapewa fursa kuongoza muungano huo. Baadhi ya viongozi wamemtaka kinara wa CORD Raila Odinga kuangalia tena makubaliano ya kabla uchaguzi wa mwaka 2013. Kwa hivyo hakuna ukarimu tena area hii kama alivyotamka Bichari Tingilo mheshimiwa. Nia yetu ni kupiga umaskini teke. Mimi nilikuwa na nyinyi Serena 2012-2013. Na tukasikizana vizuri, Raila apatiwe, na hivyo nangaine ngose. Tukasikizana, tukasema, Raila apewe, na wakati wa mwingine Kalonzo afanya nini? Apewe. Sisi nataka kuambia kwa heshima zote, option 1 Kalonzo, option 2 Kalonzo, option 3 Kalonzo. Ni siku chache zilizosalia muungano wa NASA kutangaza atakayepeperusha bendera ya NASA. Japo Waipa imetupilia mbali madai ya Kalonzo kuondoka NASA, viongozi katika chama hicho wameshikilia msimamo ni Kalonzo Musyoka pekee watakaounga mkono kwa nafasi ya kinara wa NASA. Nicholas Ombo wa KTN News.
Sasa kwa taarifa kuhusiana na mabadiliko, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shulei mapema leo aliwaongoza wafanyakazi walioko maeneo tofauti humu nchini kulinadi gazeti mpya la The Standard, ama mabadiliko masura mpya gazeti mpya la The Standard ambalo limeingia sokoni hii leo. Sio watangazaji, waandishi au hata mameneja wa vitengo mbalimbali, watu walimiminika barabarani na haswa kwenye msongamano ya magari kuwarai wapenzi wa gazeti hilo ambalo limekuwa sokoni kwa miaka 115 sasa. The good stuff, we are very grateful that we are in the road and the customers are responding very well to ourselves. It's very well designed, the new newspaper, and we want to make sure that it succeeds. That's why I'm leading from the front. Some of the potential consumers are very, they are aloof, indifferent. They kept asking, what is new? And we had to insist, this is really new, and you have to buy it and read and experience the new standard. I'm a vendor today, I'm selling newspapers. It's a very hard job. I really appreciate what these guys do. I've seen an editorial that looks very, very well written, and I believe that being an avid Standard reader and a believer in the Standard, you'll continue giving us the news as it comes. Nona imechange style iko mzuri. It is naipenda. Graphics pia ziko sawa na iko the size. The size is good and the clear. Nona pia tubadilisha. Thin change that we anticipated, and we've interacted with the customers, and they have liked our papers. Imeandikwa kwa njia ambayo inaeleweka zaidi, na vile vile ni rahisi sana ukisoma kuliko ile ya ile awali. I'm a great reader of the Standard newspapers. It is factual, it is timely. Tukisalia na hayo, sasa tupate picha za mbwembwe za hapo jana katika hoteli ya kifahari ya Kempinski hapa Nairobi, ambapo mgeni wa heshima kwenye uzinduzi huo wa sura mpya ya gazeti la The Standard alikuwa waziri wa mawasiliano na utandawazi Joho Musheru. This year, The Standard has a rich history, as you have seen from some of the exhibitions that you may have seen when you are coming in, and videos that have been played earlier. It is the oldest newspaper in the country, 115 years. We've been here as part of the history of our country. Over the years, we've kept our promise of being true to our readers and citizens of this country. Our vision is, and has always been, to be the voice of society. Newspaper as political opinion must start slowly running out of fashion. But I have this sense that in many countries, because of the loss of primary sourcing of information as a sine qua non of newspapers, in many societies you see newspapers becoming analytical pieces. What is the story behind the news? What are the implications of different trends in the news? You are seeing this in The Guardian, Newsweek, and others. But here, because we are not on top of the news, it is on TV, it's on radio, it's on social media, we give political opinion as an alternative niche. Now, there is a limit to how much that is a growth engine in the long term.
And so I would encourage the media, and especially Standard Media Group, as you continue to invest also in the digital platforms. Many, many Kenyans now are moving on to smartphones, and they're being able to keep in touch and to update and to provide content for everybody. So let me not talk too much. It's just to say congratulations to the Standard. I'm looking forward to seeing this paper and continued collaboration with you and to a greater future. And as we get much closer to the elections, I hope we'll continue to be as cordial and as happy. The IG, as you know, he's here. This is to show you we are very friendly. So continue in the way that we are. Continue to be free and fair in all the reporting. And I think we'll remain the same, isn't it? Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano, ambapo hii leo tunazungumzia ripoti iliyotolewa na Childline Kenya, ripoti kuhusiana na kesi za dhulma dhidi ya watoto ambayo imeweza kufanywa katika muda wa miaka 10 kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2016. Tutakuwa naye George Kidenda, atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na takwimu hizo. Usiondoke.